sasa mukolino. Sasa poa. Kwani ni nani? Hey hadi utaki nikaa chini. Sasa unaketi kwangu wewe. Haya basi kaa chini. Sasa simi nini umekuja? Kwani wewe ni nani? Ah mimi mimi Judy. Unikumbuki hadi. Judy mwenye tulikuwa tumekutana naye. Eh mimi. Maana huyu hakuwa na kitambaa. Kwani na sasa nilienda nikavaa kitambaa ndoni. Si unajua nakupenda. Eh nilikumbuka ukiniambia story ati ya kupendana hapo. Eh sasa mimi hata nilikuwa nasoma Biblia ndio nilikuwa tu hata umenikuta tu nikisoma. Oh. Sawa basi weka Bible chini tutaongea. Niweke chini? Eh kwa nini sasa? Sasa niambie. Sasa nilikuwa nakwambia aje? Uliniambia unataka mtu mwenye ako na kitambaa. Hata leo kai mshosho. Siku nyingine nilikuwa niambia unaitwa Jide kama shosho. Sasa ndio hiyo mimi nilivaa kitambaa. Wewe ni mrembo sasa hata tunaweza ongea sasa. Sasa tunaweza ongea hiyo maneno ya wewe inaitwa. Unasema inaitwa nini? Inaitwa nani? Upendo. Kwani ujui hizi story? Za nini? Hizi za mimi najua tu upendo wa Yesu. Si pia Mungu alisema tupendane kijana na msichana tupendane. Ah, na sasa watu umejipaka mavitu hapa. Hata sikuwa nimekuona. Usiniguze kama umejipaka hizo mavitu. Si mbaya. Mimi si hata siwezi kupenda hata watu wapewa kwa hizo mavitu. Sawa basi nitapanguza basi. Si ndio usipanguze hata mamangu hata twende tuongelee nje juu ya mamangu atakuja. Huko umejipaka hizo mavitu. Huko mnakaanga na mama? Hapana anakuja kutembea. Juu sasa ona unajipaka hizi mavitu hata akikuja akikuta na hizo mavitu atafanya nini? Si nitaenda tu. Sasa zuri. Lakini basi ongojea basi tuongee na wewe. Nini? Ongojea kidogo. Kani mavitu nitapanguze hizi. Sipanguze sasa. Na mimi hata sijui hiyo malipu stick nini kama nimekula ng'ombe. Ni jaiva. Haya sawa basi acha. Unatoa. Rudi hapa najipanguza alafu nirudishe. Hapana mimi. Rudi hapa. Unatoa najipanguza na.